Ah, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala, nataka shukrani zifanyike kwa ajili ya mambo yote. Mungu mtakatifu wangu ukaonekane katika kipindi hiki cha leo. Ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Amen. Mwana wa Mungu, kuna mambo mawili ambayo Mungu ameniambia nikufundisha asubuhi ya leo. Mambo hayo ukiyafanya katika maisha yako lazima utamwona Mungu. Kwa maana hakuna mtu aliyefanya mambo hayo asimuone Mungu. Kila aliyefanya mambo hayo katika Biblia alimuona Mungu. Na wewe ukifanya hivyo lazima utamwona Mungu aliye hai. Na mambo hayo, la kwanza ni kutenda haki na hukumu. Na jambo la pili ni jambo la msamaha. Nitaanza kufafanua moja baada ya lingine ili unielewe zaidi. Naanza neno kutenda haki na hukumu ambayo tunaipata katika kitabu cha Wafalme sura 21 na mstari wake wa 3. Biblia inasema kutenda haki na hukumu ni bora kuliko sadaka. Mwana wa Mungu, katika Biblia kuna watu waliotenda haki na hukumu wakamuona Mungu. Lakini kuna watu ambao hawakutenda hayo, wakatenda mambo mengine wasimuone Bwana. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo, unaona kuna watu walitoa sadaka. Lakini sadaka zao, baadhi ya sadaka Mungu alizikataa. Ukisoma maandiko tena katika Injili, unaona watu walitoa sadaka, tena sadaka nyingi, mamilioni ya pesa. Lakini yupo mama mmoja mjane alitoa sadaka kidogo, Mungu akaikubali, maana ilikuwa kwa haki. Kwa hiyo watu wa sasa hivi wameacha kutenda haki, wameacha kutenda hukumu, wamekimbilia kwenye kutoa vitu vingi. Wamekimbilia kwenye kufanya vitu vingi ambapo kabisa havina maana yoyote mbele za Bwana, isipokuwa Mungu anachokisisitiza ni kuhusu kutenda haki na hukumu. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Wafalme, unaona habari ya mtumishi wa Mungu Suleimani. Huyu anamuomba Mungu kwa haki. Mungu naye anamtokea. Alafu mtumishi wa Mungu Suleimani anafanya mambo yaliyo mema mbele za Bwana, na Bwana anambariki, na Bwana anamuinua, na Bwana anamtumia kama chombo chake, maana alisimamia neno la haki. Biblia inasema msisumbuke ya dunia, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Zipo haki za Mungu zimeainishwa katika maandiko ambazo Mungu ametuagiza kwamba tuzifanye. Na wapo watu watumishi wa Mungu, manabii wa Bwana walizitenda wakamuona Mungu, mitume wa Bwana walizifanya wakamuona Mungu. Mambo hayo ndio ninayokufundisha na wewe asubuhi ya leo, ya kwamba mwana wa Mungu uangalie ukayatende. Mambo hayo, jambo la kwanza ni kumpa Mungu muda wako, muda wa kuomba. Katika kitabu cha Mathayo sura 7 na mstari wa 7, Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Biblia inasema hakuna aliyemtafuta Bwana au hakuna aliyeenda kwa Mungu, Mungu akamtupa. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jambo hili la kutenda haki na hukumu ukilifanya, lazima utamuona Mungu katika maisha yako, na lazima Mungu atakutukuza, maana wote walioyafanya hayo Mungu aliwatukuza. Lakini pia jambo la pili ni jambo la msamaha. Jambo la msamaha tunaweza kulikategorize katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni wewe mwenyewe kuomba msamaha, na jambo la pili ni wewe kutoa msamaha. Jambo la wewe kutoa msamaha tunalipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 9, ambayo ni habari ya Farisayo na mtoza ushuru. Watu hawa walipanda kwenda kumuomba Mungu. Walipoenda kuomba Mungu, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, au niiteni nami nitaitika, katika Yeremia 33. Sasa kila mtu alimuita Mungu kwa kipengele chake, akitoa hoja zake mbele za Bwana, kama vile Biblia inavyosema kwamba reteni hoja zenu kamili ili mpate kupewa haki yenu. Mmoja alitoa hoja ya kwamba anatoa sadaka, anatoa fungu la 10, anatoa changizo kila kinachotakiwa, na kwamba anafunga mara 2 kila wiki. Na ni kweli mambo hayo ya kufunga na kutoa sadaka alikuwa anayafanya. Farisayo alikuwa anayafanya kabisa. Driver alikuwa anayafanya. Lakini mtoza ushuru
Yeye alipiga magoti chini, hakusubutu kuinua hata macho kuangalia mbinguni. Akamwomba Mungu akasema, Bwana, sistahili hata kuinua macho kuangalia mbinguni, maana mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kulitamka jina lako. Lakini maandiko yanasema kwamba Bwana Yesu aliposikia maombi ya watu hao wawili, alitoa majibu pale pale. Akasema, amini nawaambia, huyu ambaye ameomba msamaha anaondoka akiwa tayari na jibu lake la kusamehewa. Mwana wa Mungu, ukishasamehewa na Mungu, ukishapewa haki na Mungu, yote yanakuwa yamekwisha. Unakuwa tayari ni mshindi. Lakini pia kipengele namba 2 katika swala hilo la msamaha ni kusamehe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 7 anasema, heri wenye kurehemu, maana hao watarehemiwa. Heri wenye kurehemu, maana hao watarehemiwa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, huna sababu ya kumbeba mtu, huna sababu ya kubeba makwazo, huna sababu ya kuwa na hasira, huna sababu ya kuwa na kiburi, huna sababu ya kuwa na majivuno, maana agizo ni kusamehe ili na wewe usamehewe. Jiulize sasa, mtumishi wa Mungu au mwana wa Mungu, tangu ulipozaliwa umemkosea Mungu mambo mangapi? Tangu ulipozaliwa umeshafanya mambo mangapi ambayo ni chukizo mbele za Bwana? Lakini Mungu amekusamehe mambo mangapi? Mungu sasa amekusamehe mambo mengi. Kama vile Mungu alivyokusamehe mambo mengi, na wewe anza hatua ya kuwasamehe watu waliokosea, kwani msamaha unamgusa sana Mungu. Mwana wa Mungu, katika asubuhi ya leo, bila kukuchosha na bila kukuchosha, na kuombea ili uwe na moyo wa toba, uwe na moyo wa rehema, uwe na moyo wa utumishi, uwe na moyo wa kumpenda Mungu. Maana Biblia inasema, na wapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu awabariki.